shughuli za safari katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta zatatizika mapema leo kutokana na hali mbaya ya anga. Ndege kadhaa zilizopangiwa kutua katika uwanja huo zilielekezwa kwenye viwanja vingine vya ndege ikiwemo uwanja wa ndege wa Moi Mombasa. Na mshirika la ndege la Kenya Airways kwenye taarifa yake linasema ndege hizo zilitatizwa kutokana na ukungu uliokuwa umetanda Nairobi. Kwenye taarifa hiyo JKIA imesema ndege tano zilielekezwa maeneo mengine kufikia mwendo wa saa 3 kasorobo.